mamlaka ya kimungu katika neno. Neno la Mungu lina mamlaka. Neno hili limebeba mamlaka. Yesu alitaka kanisa liwe darasa, kwa sababu maisha ni mtihani. Andika, ni mtihani. Yesu alitaka kanisa liwe darasa. Kila unachokiendesha lazima ujifunze jinsi ya kuendesha. Yeyote anayetaka kuendesha maisha yenye mafanikio lazima ajifunze. Sio jambo jepesi. Kujifunza ni jambo gumu. Linahitaji kitu kimoja tu, unyenyekevu. Ndio maana anasema alikuja kwa ukiri wa nyenyekevu. Maana unyenyekevu ni nini? Ni kuwa tayari kulifuata neno linavyosema. Mtu akienda kwa mganga anaambiwa vaa nguo nyeusi. Kwa unyenyekevu anavaa. Leta mbuzi mwenye madoa. Kwa unyenyekevu analeta. Lakini mtu akiambiwa kanisani sema amen, unashangaa wawili wamesema amen. Maana wengi wanaoenda kanisani sio wanafunzi. Mwanafunzi ni mnyenyekevu. Kama wenzake wanavaa kaptula, alama anapenda suruali, naye atavaa kaptula. Lengo la Yesu ni wewe umfuate. Wanafunzi aliyosema katika Mathayo 28:18, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, alikuwa na lengo kufuata. Wanafunzi ni wafuasi. Wanajifunza kizazi kilichopita, walijifunzeje biolojia, economy, walijifunzeje mambo ya bookkeeping, walijifunzeje fizikia, walijifunzeje mambo ya kemia, walijifunzeje, nao wanafuata. Kwa maana hiyo, kile alichopitia mwingine na Yesu anataka na wewe ukipitie. Sasa Yesu anakufundisha kwa wema tofauti na dunia inavyofundisha. Yesu anasema mimi ni yeye yule jana na leo. Nisikilize, Yesu ni yeye yule jana na leo. Sasa utanielewa ninachokusema. Very wonderful kwamba Yesu hajabadilika. Nikiwa mlimani akanambia mwanangu toka, nimekupa uwezo ule ule ambao ningekuepo katika mwili, watu wakaniona wangeuona. So Yesu anataka izilishe vile vile. Sasa ili Yesu ajizilishe vile vile, lazima ujifunze kufuata njia ya yeye kukutana naye ajizilishe. Kwa maana ukisoma katika Zaburi 32:8 anasema nitakufundisha, alafu yale mafundisho anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kila wakati mtu ana njia anatakiwa aiendee kimafanikio. Lakini hawezi kuiendea njia mpaka amejifunza. Sasa kati ya vitu ambavyo tumepewa kujifunza ni mamlaka. Tumeona mamlaka iliyo katika vitu, lakini nataka niseme mamlaka ni neno. Mamlaka iliyo katika neno. Fungua fungua Yohana 10:34. Yohana 10:34. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu? Kwa mtu amepewa kuwa muungu, hilo jambo na ajabu sana. Ninyi ndinyi miungu. Ninyi ndinyi miungu.
Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, kwa maana maandiko hayawezi kutanguka. Aliwaita miungu. Sasa unapookoka unazaliwa katika uungu. Unaandika, umeanza kujifunza. Unapookoka unazaliwa katika uungu. Nisikilize kwa makini, that's a key word to open the chapter. Hilo neno ambalo litafungulia ukurasa wa ibada. Uungu, tunajifunza kwamba mamlaka ya neno iko katika uungu. Kwa neno ni Mungu. Unapolipokea neno unapokea uungu. Umeandika hapo mwanzo, si amesema katika Yohana 1 palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna kilichofanyika. So unapolipokea neno unapokea uungu. Neno hili unalipokea ni uungu. Uungu ni nini? Ni ile nature ya Mungu. Asili ya Mungu yani. Kwa asili ya Mungu labda andika mambo machache labda kama saba. Asili ya kwanza ya Mungu ni utawala. Ndio maana anasema dhambi haitawatawala ninyi. Kwa ukiingiwa na neno unaingiwa na nguvu ya kutotawaliwa na dhambi. Dhambi ni kufanya mambo ambayo hata uyapendi. Kuna program inakuwa kama vile unaona kwenye kompyuta kwamba kuna programs zinakula program. Kuna mafaili yanakurana. Dhambi ni kama unapenda kufanya kitu ambacho ukipenda. Dhambi. Dhambi na kukeji. Dhambi na kuteka. Unapenda kufanya kitu ambacho ukipenda. Unapenda kufanya kitu ambacho unajua kinakenda kuangamiza. Unapenda kufanya kitu ambacho unajua kitakuaibisha. Dhambi. Lakini katika Walumi 6 anasema dhambi itawatawala ninyi. Hiyo ni nature ya kwanza ya Mungu. Unapolipokea neno, neno linakufanya uwe na nguvu juu ya dhambi. Dhambi ni kupungukiwa. Ni sawa na kusema hivi, umeenda sokoni umevaa blouse, hujavaa sketi, umepungukiwa na mavazi. Hata kama unajitetea mtaani, unasema mimi nimevaa nguo, lakini huku chini huko uchi umevaa tu huko juu. Okay? Dhambi ni kupungukiwa na uchukufu wa Mungu. Unaandika nacho usema andika, yani kama kompyuta ni kama huko chuo kikuu. Na kama hujashika daftari basi uandike moyoni. Ni ila nitakuuliza umejifunza nini. Kwa sababu usipojiuliza unajifunza basi hautakuwa Mkristo kweli leo. Ukristo ni namna unavyojifunza siku hiyo. Kama siku hiyo hujajifunza hujawa Mkristo. Ukristo sio kubatizwa wala kipaimara. Ukristo sio tu wokovu uliopokea miaka iliyopita. Ukristo ni namna unavyojifunza. Ni maana mtu hataishi kwa mkate anaokula nyumbani. Mtu ataishi kwa neno linalotoka kinywani mwa nani? Kwa Mungu. Kwa lile neno ndio linakufanya Ukristo wako uwe hai. Neno unalojifunza linakufanya uwe Mkristo aliye hai. Kwa nini unakuja ibadani? Ni ili upate neno litakalokufanya uwe hai. Wakati niko mlimani niliona kitu kimekuja kikanibana sehemu fulani ya mwili. Nikasema kwa jina la Yesu toeka, kikaondoka haraka sana. Bwana akaniambia umeona? Haijalishi mtu anashambuliwa, akiwa hai mamlaka yake inafanya kazi. Chochote utakachokisema kitafanyika. Akanambia ndivyo hivyo. Unaposema vitu mbele ya watu wangu hawajui, nimeweka mamlaka kwenye kinywa chako, kwa kuwa neno langu liko hai ndani yako. Kwa na wewe unataka neno la Mungu liwe hai ndani ya maisha yako. Neno tunalojifunza hili ni power. Power. Alikuja mwanamke ana matiti sita na mkia wa nini? Kijana wangu anambia naogopa, ana matiti sita anamwangalia hivi mlimani hapo. Anayeshambulia kanisa ana matiti kama mbwa na mkia wa nani wa samaki. Kachomoka. Ameondolewa kirahisi sana. Why? We have the word. The word has got power. And what kind of power is this? Ni namna gani ya nguvu ya namna hiyo? Hiyo nguvu ni nguvu ya Mungu. Sasa nimekwambia siri mojawapo ya Mungu, ukipokea neno lake ni utawala. Utajitawala hasira, utajitawala dhambi, utajitawala kila kitu. Haya mapepo ya kanda ya ziwa yanafanya watu maskini. Eti mtu amepata sijui mpenzi wake amemwambia wewe una masikio ya popo. Eti mtu analala kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti ajitawali, nimechanyikiwa bado robo saa nifu. Maana yake una nguvu ya neno. Unatawaliwa na matukio. Biblia inasema hatutawaliwi na matukio, tunatawaliwa kwa imani. We are moving according to the faith, not according to the circumstances or according to the consequences or according to the results. Sio kwa sababu ya matokeo ndio tunamove kwa moved.
Nyomana Yesu akuwa moved na msiba, akasema twende tukatangaze injili. Mtu anasema nikamzike bangu, anasema twende tukatangaze injili. Mtu anasema nikalale na mke wangu, anasema twende muache mke wako tukatangaze injili. Unajua kwa nini hakuwa moved na matukio? Wakati mwingine mtu anaongea sana, sio lazima umjibu. Yesu hakumjibu Pilato kwa sababu hakuwa moved kwamba Pilato nikimjibu atanitetea nishuke msalaba. Mtakatifu hawi moved na matukio kwa sababu kuna neno linamfanya awe moved. Ukianza kulisukuma gari kwa mikono utaumia wewe. Haliwi moved na mikono ya mtu. Gari kuna kitu kinafanya gari liwe moved. Kuna mafuta yakikanyagwa yanafanya gari liwe moved. Hata kama unaiona bajaji hivyo itatembea muda mfupi ukisukuma, ila utapata shida sana. Haiwi moved bajaji kwa sababu na misuri, itatembea muda mfupi sana, lakini uwekee nature ya nguvu yake, mafuta yale, kama ni petroli au ni nini, ni diesel, bajaji utaiona hiyo pap inaondoka. Kama unasukuma maisha yako kwa matukio, ni sawa na mtu anayesukuma semitela au minibus kwa mikono. Sukuma maisha yako kwa njia ya neno. Ndio maana hamna imani, mnafikiri mna namna nyingine ya kusukuma maisha pasipo kuwa na neno. Unakuwa moved na nini kwenye matatizo yako? Watu wanakuwa na matatizo, lakini wanaingia kwenye matatizo makubwa zaidi kwa sababu hawasukumwi na neno. Kama mtu atasukumwa na neno, tatizo linageuza mafanikio. Imagine Petro amepata nini? Tatizo la kutokuwa na samaki usiku kucha, lakini akapata neno. Yesu anasema kwa neno lako, Petro anasema kwa neno lako nitashusha, kwa neno lako nitashusha. Adama ni mchana, huwa tunavua usiku, lakini kwa sababu kwa neno lako Yesu umesema, neno lako hali haiendaki hivi, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Wakristo wangekuwa wanaenda hivyo mngefanikiwa sana. Mmejua kwa neno la Mungu mambo yanaweza kubadilika yaliyokuwa nena mabaya? Kwa neno la Mungu. Hebu niazime masikio, sema amina. Kwa neno la nani? Nguvu iliyo ndani ya neno. Sasa nguvu iliyo ndani ya neno ni ajabu sana. Nisikilize, nguvu iliyo ndani ya neno ina dimension mbalimbali ambazo leo kimsingi naweza nikazigusa, lakini kwa sababu ya muda natakiwa niopelete hapa. Nguvu iliyo ndani ya neno. Ukisoma katika Yohana anasema hivi, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sasa nini kimekuzaa? Ni neno. Sasa neno tena linahusiana vipi? Haongelei neno la kawaida kama la kibinadamu, anaongelea neno lililo roho. Yohana 6:23 anasema maneno niliyoambia ni roho tena ni uzima. Kwa maneno anayokuambia Yesu ni roho. Unaelewa roho? Ni sawa na mchawi akikaa sehemu anasema yule awe kichaa. Unashangaa mtu anaweka kofia pembeni, huyo amechana suruali, yuko mtaani anacheka na kila mtu. Atachukua fimbo anaanza kumfukuza kila mtu. Tayari ile roho ya ukichaa iliyonenewa juu yake imemwingia. Neno la Mungu linapokuingia mambo yanabadilika. Pokea neema ya kujua ana uwezo wa kutenda kuliko wachawi. Sema haleluya. So anaongea maneno magumu sana, anasema waliojiliwa na neno aliwaita miungu. Yaani unapojiliwa na neno unakuwa muungu. Labda hujaelewa. Upako wa Moses ambao tunasema tuko nao. Ukisoma Kutoka 7, Mungu anamwambia Musa, nitakufanya muungu kwa Farao. Ili amshinde Farao. Farao ni roho ya mambo magumu. Kama unapitia magumu unapambana na Farao. Ili amshinde Farao lazima awe muungu kwa Farao. Kwa sababu mwanadamu hakuumbiwa kushinda yeye kama yeye. Aliumbiwa kushinda kwa kutegemea roho. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga ili wapate roho za kuwasaidia, ingawa mashetani hayana loyalty kama alivyo Mungu. Na Mungu anapokuita, mambo ya wokovu sio dini, mambo ya wokovu ni wito. Kwa ni Mungu anakuita kwa neno lake kwamba akusaidie. Maana anasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Walimpokeaje? Kwa kulipokea neno walimpokea. Kwa kulipokea neno walimpokea. Kwa ulipokea neno walimpokea. Usije ukasema unapolipokea neno ndio unampokea. That's why don't take lightly. Usichukulie kirahisi neno unalolipokea.
Dhahabu hata iwe jalalani bado ni dhahabu. Hata itumukizwe choni bado ni dhahabu. Thamani yako haiondoki kwa wewe kuingia kwenye matatizo fulani. Bado utakuwa bora, bado utakuwa na thamani, bado utatoboa kimaisha no matter umekumbwa na kitu gani. Umeelewa ninachosema? Matatizo yanakuja kama giza, yanakufunika hata uoni mbele unakokwenda. Matatizo yanakuja kama giza, yanakufunika hata uoni nani wa kukusaidia. That's why hata watu kimambia Mungu anaweza kukusaidia, hamuoni. Matatizo ni giza. Lakini Biblia inasema neno linakusaidia unapolikubali. Neno ni nuru. Anasema na ile nuru ilikuwa uzima wa watu. Ule uzima ulikuwa na nuru, na ile uzima ulikuwa na nuru, na uzima ulikuwa na nuru. Sasa ile nuru ikang'aa gizani. Kwenye giza, nalo giza halikuiweza. Anamaanisha nini anaposema hivyo? Anamaanisha ya kwamba kuna nguvu ambazo ziko za aina mbili, zina tabia hizo za kukinzana. Nguvu hizi ni ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Sasa anasema neno lako ni taa ya miguu yako. Maana yake miguu yako taa yake ya kawaida ni mwili, kwa sababu mwili una macho. Lakini taa ya mafanikio, kadri unavyo move kimafanikio, taa inayokumulikia kimafanikio ni neno ambalo unalipata. That's why nilikutana na bosi mmoja mkubwa sana kwenye nchi hii. Anasema unajua watu wanasumbuka sio tu mafaili wala sio PhD. Sisi tumekuja kugundua neno la mganga lazima tulipate ili tufanye kazi. Unaona mtu ana VH, ana mgali huo, anaenda kukaa, mganga anamwambia putama hapo, anakaa. Anangojea neno la mganga. Wakati mwingine ameoga siku tatu anaoga kwa mganga. Kakaa kwenye kijumba cha ajabu. Mheshimiwa huyu anaishi kwenye Paris. Anaishi kwenye Marseille. Anaishi sehemu ambayo kuna beach, kuna kila kitu. Kuna farasi. Lakini unaona ya kwamba anajua kabisa yale mafanikio pasipo neno la mganga hakuna sehemu yoyote anakokwenda. Yeyote yule anaweza kumuua wakati wote. Mnaelewa ninachokisema? Sasa unaelewa hawa watu wanapokuja kwa watumishi wa Mungu wanakuwa wameshindwa, yani mganga wake ameshindwa, kwa anasema ngoja niende kwa Yesu. Kumbe wanajua Yesu ana nguvu kuliko waganga. Pokea neema ya kujua mapema. Una haja ya kwenda kwa mganga, mtambue Yesu mapema kabla hujamfikia mganga. Sema amen, sema amen. Yani kabla hujapanda baisikeli ujue kuna pikipiki. Na kabla hujapanda basi ujue kuna ndege kama unataka uende mbali. Kama mtu anakuambia sasa kuna ndege na basi, utachagua nini? Utachagua ndege. Na huo sio uwezo wako, huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu anakuchukua kwenye. Umenielewa ninachosema? Anza kusafiri na Roho kwa njia ya neno. Yeyote anayelipokea neno anaanza kusafiri njia tofauti na aliyokuwa anaiendea. Labda ulikuwa unaiendea aibu au mauti, hautaiendea tena. Neno litageuka na kugeuza uteka wako kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa kuna kuwa na spiritual turnaround. Kuna mgeuzo wa kiroho. Maadui wana hasira sana na maisha yako. Wanapoona unakuja wa Mungu, hata ibadani unaweza usitulie kusikia neno. Kwa sababu wanachua Yesu ni kweli. Na msaada wake ni kweli. Hajawahi kumdanganya mtu yoyote kama mbingu zilivyoumbwa. Zimekuwepo mpaka leo, basi msaada wake naye upo mpaka leo. Basi ahadi yake kutimia kwako yupo mpaka leo. Kama huji kuliona jua haliwaki, basi utasema Mungu hayupo. Kama huji kuona kwamba giza halitokee, utasema Mungu hayupo. Alisema akamwambia mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi kwamba nimefanya agano na wewe kama mchana na usiku ulivyo. Kama ambavyo mchana na usiku havikomi, nimefanya agano na wewe la kukusaidia. Daudi alishinda no matter, alikuwa anaingia kwenye vita mpaka mtoto wake Absalom anataka kumuua, alishinda mpaka mwisho. Kwa nini? Mungu alimwambia utakuwa mshindi mpaka mwisho. No matter una face nini, tafuta neno litakalo kutoa kwenye kila hali. Na leo unayo nafasi hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kwa neno lina mamlaka ya kuumba mazingira. Kumbuka Mungu alisema neno na nuru ikaumbika. Na iwe nuru. Alisema neno au alianza kufanya?
alisema neno. Kwa neno lina mamlaka ya kuumba. Unaandika, neno lina mamlaka ya kuumba. Kibali ambacho umepoteza kwa mume, kibali ambacho umepoteza kwenye biashara, kibali ambacho umepoteza kanisani, kibali ambacho umepoteza kwa watu unaowahudumia, neno lina mamlaka ya kuumba. Kibali ambacho umepoteza kwa kina wako sijui na nani, kibali ambacho umepoteza, neno lina mamlaka ya kuumba nguvu ya kupenya. Neno lina mamlaka ya kuumba afya yako. Neno lina mamlaka ya kuumba